anageuka nyoka mkubwa mbele ya macho ya mpenzi wake. Usiku hapalaliki, ni mauzauza mpaka asubuhi. Anaamka akiwa makaburini, juu ya kaburi lake mwenyewe, ingali yu hai. Karibu katika makazi yako mapya. Hapana. Lakini kabla hatujaendelea, nisaidie kulike video hii, kisha subscribe, ili usipitwe na simulizi nyingine kali na za kusisimua. Sasa, bila kupoteza muda, tuanze simulizi yetu. Maisha ya uswahilini pande za Tandale yalikuwa ya kawaida sana. Kelele za bodaboda, harufu ya vitumbua asubuhi, na umbea kwenye mabomba ya maji. Hapa ndipo alipoishi Mama Shamsa. Mama mmoja machachari sana, mwanamke wa shoka, lakini alikuwa na shida moja kubwa. Pesa ilikuwa ndio mungu wake wa pili. Mama Shamsa alijaliwa mtoto mmoja tu wa kike, aliitwa Shamsa. Binti alikuwa mrembo sana. Sura ya upole na umbo ambalo liliwafanya wanaume wengi mtaani wageuze shingo zao wakimtazama. Lakini Mama Shamsa alikuwa ameweka kiapo chake moyoni. Mwanangu hawezi kuolewa na maskini wa kuhesabu vichenji. Lazima aolewe na kigogo, mtu mwenye pesa, nile bata kabla sijafa. Lakini Shamsa, tofauti na mama yake, alikuwa binti mnyenyekevu. Hakujali sana kuhusu pesa na mali. Aliamini kuwa upendo wa kweli ni bora kuliko kitu chochote. Mitaa michache kutoka nyumbani kwao kulikuwa na gereji. Hapo alifanya kazi kijana mmoja aliyeitwa Abedi, maarufu kama Abedi Spana. Abedi alikuwa fundi makanika. Nguo zake muda wote zilinuka oili chafu, mikono yake ilikuwa na sugu za kushika vyuma vya magari. Lakini nyuma ya ule uchafu wa gereji, Abedi alikuwa na moyo wa dhahabu, na watu walimpenda kwa ukarimu wake. Abedi na Shamsa walipendana sana. Walikuwa wakikutana kwa siri nyuma ya uwanja wa shule nyakati za jioni. Walipanga maisha, Abedi akimwahidi Shamsa kwamba akipata mtaji atafungua gereji yake na kumuoa. Lakini kama unavyojua bana, uswazi hakunaga siri. Taarifa zilimfikia Mama Shamsa. Kasheshe lilianza. Mama Shamsa alimpa binti yake kipigo cha mbwa mwizi, akimwambia, mimi sikukuzaa ili uje uteseke na watu wasioeleweka. Sahau huyo chokora wako. Mama Shamsa hakuishia hapo. Siku iliyofuata alifunga kanga kiunoni na kuelekea hadi gereji anakofanyia kazi Abedi. Alisimama katikati ya mafundi, akamnyoshea Abedi kidole cha dharau na kupaza sauti. Hivi wewe mjaa wa laana, kuzunguka kwako kote mitaani hujaona wanawake hadi mwanangu? Usitake kunivua nguo mbele ya watu hapa. Sahau kabisa habari ya mwanangu. Unataka kumuoa ili uwe unamlisha grisi? Yule si hadhi yako. Nenda utafute mwanamke mwingine, na kuanzia leo muogope mwanangu kama unavyoogopa shoti ya umeme. Abedi alibaki ameduaa, mafundi wenzake wakimcheka kwa dharau. Pamoja na maneno yale ya shombo, Abedi hakutikisika. Badala ya kuogopa, ndio kwanza alihisi mapenzi yake kwa Shamsa yanaongezeka maradufu. Usiku wa siku hiyo, Shamsa na Abedi walikutana kwa siri nyuma ya uwanja wa shule, wakiamini kiza kitawalinda kutoonekana kirahisi. Walikuwa wamekumbatiana, wakipeana ahadi za kutokuachana. Ghafla, tochi kali ilimulika machoni mwao. Alikuwa ni Mama Shamsa.
Hakuleta fujo wala hakufoka kama mwanzo. Alimshika Shamsa mkono na kumvuta kwa nguvu, kisha akamgeukia Abedi na kumtazama kwa jicho la hasira, huku akijisemea moyoni, kumbe kumwelewesha binadamu ni kazi. Basi ngoja sasa utajuta kunijua kijana. Mama Shamsa akatokomea gizani na binti yake. Abedi hakujua kuwa hiyo ndiyo ilikuwa mara yake ya mwisho ya kuwa na amani. Alfajiri iliyofuata, wakati Abedi akielekea gereji akiwa na mawazo juu ya kile kilichotokea jana yake, mtaa ulikuwa kimya sana. Ghafla ukimya ule ulivunjwa na sauti ya mtu aliyekuwa akiugulia kwa maumivu makali kutokea pembeni ya barabara. Mwanangu, nisaidie. Nakufa jamani. Msaada. Abedi alisimama kwa mshangao. Alitazama pembeni ya barabara na kumwona mzee mmoja amekaa chini akijigaragaza kwenye vumbi huku ameshikilia mguu wake kwa nguvu. Abedi kwa roho yake ya ubinadamu hakusubiri mara mbili. Alimkimbilia yule mzee na kuchuchumaa pembeni yake. Mzee wangu, nini shida? Pole sana, nini kimekupata? Abedi aliuliza kwa wasiwasi. Yule mzee akiwa ameinamisha kichwa chake chini, alijibu kwa sauti ya kutetemeka. Nilikuwa napita. Ghafla nyoka akanigonga hapa kwenye mguu. Nisaidie mwanangu, nitakufa. Abedi hakupoteza muda. Alifungua kamba ya kiatu chake akikusudia kumfunga yule mzee juu ya goti ili sumu isisambaye mwilini. Alinyanyua taratibu mguu wa suruali ili aone jeraha la nyoka na kumfunga kamba. Alishtuka alipoona kuwa yule mzee ana mguu wa ng'ombe na tena ulikuwa na kwato. Aliinuka haraka na kuanza kukimbia huku yule mzee alisikika akicheka na kusema, ulionywa lakini hukusikia, sasa utajuta. Abedi alikimbia hadi nyumbani kwake, akaingia ndani na kujifungia huku mwili mzima ukiwa umelowa jasho, akijiuliza yule ni nani na anataka nini. Bila kujua kuwa mama Shamsa alishaanza ndumba zake. Siku hiyo hakuenda kazini, aliishia kujificha ndani kwa hofu. Wakati Abedi akitaabika upande wa pili wa mtaa kwenye nyumba ya mama Shamsa, hali ilikuwa tofauti. Gari kubwa jeusi la kifahari lilisimama mbele ya mlango wa mama Shamsa. Lilikuwa ni gari la Boss Farijala. Amekuja kuleta barua ya uchumba kwa ajili ya kumuoa Shamsa. Mama Shamsa alimpokea kwa vifijo na nderemo, akimkaribisha kama mfalme. Karibu sana mkwe wangu. Leo nyumba yangu imepata baraka. Mama Shamsa aliongea kwa furaha. Boss Farijala akatoa bahasha nene ya pesa na kuiweka mezani, kisha akasema, Mama Shamsa, mimi sitaki maneno mengi. Nataka huyu binti awe mke wangu wa pili, na ikiwezekana ndoa ipite haraka sana. Lakini katikati ya furaha hiyo, Shamsa alisimama, uso wake ukiwa umelowa machozi. Kwa sauti ya kutetemeka lakini yenye msimamo, akasema, Mama, tafadhali naomba unisikilize. Siwezi kuolewa na huyu bwana. Mimi tayari nina mchumba wangu Abedi, na tuna malengo yetu ya maisha. Kabla hata Shamsa hajamaliza sentensi yake, mama Shamsa alisimama kwa hasira, akamnyooshea kidole na kusema, koma kabisa na uishie hapo hapo. Hivi unajisikia unayoyasema? Shamsa, sikia nikwambie, ikiwa mimi ndiye niliyekuzaa na niliyekubeba tumboni kwa miezi 9, basi ndoa hii lazima ipite. Upende, usipende, utaolewa na Farijala. Tukirudi upande wa Abedi, alikuwa amepitiwa na usingizi kitandani kwake na giza la usiku lilianza kutanda. Ghafla alisikia mlio wa mlango ukigongwa. Hodi, hodi Abedi, fungua, ni mimi Shamsa. Moyo wa Abedi ulilipuka kwa furaha na tumaini, lakini kwa sababu ya uoga hakufungua mlango moja kwa moja. Alisogea dirishani taratibu, akasogeza pazia kidogo na kuchungulia nje. Alimuona Shamsa amesimama pale. Abedi alishusha pumzi na kumfungulia Shamsa mlango na kuingia ndani. Mbona muda huu Shamsa, na si kawaida yako kuja hapa usiku?
Shamsa alitabasamu kisha akajibu kwa sauti ya upole. Nilipita gereji, mafundi wenzako wakasema leo hujatokea kabisa. Nikaona ni bora nipite hapa nikujulie hali. Kisha Abedi alimuelezea juu ya tukio lililotokea asubuhi. Shamsa alimpa pole mpenzi wake, lakini katikati ya maongezi Shamsa alisema, "Mpenzi, naomba maji ya kunywa." Abedi aliinuka, akachukua glasi na kuanza kumimina maji. Lakini ghafla, maji yale yaligeuka na kuwa damu nzito. Lakini Shamsa alikuwa anacheka kicheko ambacho kilizidi kumtia Abedi wasiwasi. Mbele ya macho ya Abedi, Shamsa aligeuka na kuwa nyoka mkubwa. Abedi alipiga kelele na kukimbia nje. Alielekea moja kwa moja nyumbani kwa mjomba wake aliyeishi karibu na hapo. Bila kujua kuwa yule hakuwa Shamsa bali ni jini lililotumwa na mama Shamsa kuhakikisha Shamsa na Abedi wanaachana kabisa kwa gharama yoyote. Abedi alifika kwa mjomba wake akiwa anahema kwa kasi. Baada ya kubisha hodi kwa fujo, mjomba wake alifungua mlango na kumpokea kwa mshtuko. Abedi alimueleza kila kitu kilichomkuta. Mjomba alimpa pole na kumtuliza. "Mwanangu Abedi, toa hofu. Lala hapa leo, kesho asubuhi tutatafuta ufumbuzi wa jambo hili. Hakuna kibaya kitakachokukuta ukiwa hapa." Abedi alijihisi kupata nafuu. Alipelekwa kwenye chumba cha wageni, akajilaza kitandani huku akijaribu kuifariji nafsi yake kuwa sasa yuko salama. Ilipofika usiku wa manane, Abedi alistushwa na sauti ya upepo uliokuwa unavuma ndani ya chumba. Milango na madirisha ikawa inajifungua na kujifunga yenyewe. Alijaribu kuita, "Mjomba, mjomba," lakini hakuna aliyejibu. Alinyenyuka na kwenda kuangalia ni kitu gani kinaendelea. Ghafla, kitanda alichokuwa amelala kilianza kunyanyuka juu chenyewe. Taratibu, sauti nzito na ya kutisha ilisikika ikisema, "Nilikuambia achana na Shamsa lakini ukajifanya kiziwi." Kwa kishindo kikuu, kile kitanda kikarushwa chini na kupijiza sakafu. Kuona hivyo, Abedi alichanganyikiwa. Kwa hofu alikimbilia nje kama mwehu kuelekea barabarani. Mtaa ulikuwa mweupe, kimya kikuu kimetawala. Hapakuwa na mtu hata mmoja. Katika harakati za kukimbia, alijikwaa na kuanguka chini kwa kishindo na kupoteza fahamu hapo hapo. Mwanga wa jua la asubuhi ulipopiga machoni mwa Abedi, alihisi baridi kali. Alipofumbua macho, hakujikuta barabarani alipoangukia, bali alijikuta katikati ya makaburi. Alipotazama vizuri, alipiga kelele baada ya kugundua alikuwa amelala juu ya kaburi lililoandikwa jina lake, "Pumzika kwa amani, Abedi Lisakafu." Akiwa bado amedua kwa mshtuko, alitokea mtu akiwa na mavazi meupe ambaye hakuongea kitu kwa sekunde kadhaa. Alikuwa amesimama tu akimwangalia Abedi, lakini mara akaanza kucheka huku akisema, "Karibu katika makazi yako mapya Abedi." Kwa mshtuko, Abedi alianza kucheka peke yake, kisha akaanza kulia, na mwisho akaanza kukimbia huku akivua nguo zake moja baada ya nyingine. Akili ya Abedi ilikuwa imeruka na kuwa chizi. Habari za Abedi kuwa chizi zilisambaa mtaa mzima. Kila kona watu walikuwa wanasema, "Fundi yule mtanashati sasa anaokota makopo jalalani." Taarifa hizi zilifika hadi masikioni mwa Shamsa, lakini hakuweza hata kutoka nje kwenda kumwona mpenzi wake ambaye sasa amekutwa na mabalaa mazito. Tangu siku Boss Farijala alipoleta barua ya uchumba, mama Shamsa alimfungia ndani, akihofia kuwa Shamsa angeweza kutoroka. Shamsa alibaki chumbani, machozi yakimtiririka mfululizo, akijiuliza kwa nini Mungu ameruhusu Abedi kuwa katika hali hiyo.
Siku ya ndoa ikawadia. Nje sauti za madufu na vigelegele vilishamili. Shamsa alikuwa amevaa shela yake ya harusi, lakini hakuwa na furaha. Uso wake ulikuwa ni wa mtu aliyepoteza matumaini. Wakati akiwa pale chumbani, aliona kitu cha ajabu kupitia dirisha la chumba chake kinachoangalia upande wa chumba cha mama yake. Alimuona mama yake akiingia chumbani kwake kwa haraka, akitazama huku na kule kwa mashaka makubwa, kama mtu anayehisi anafuatiliwa. Ghafla mama Shamsa aliinama chini na kuchungulia kwenye uvungu wa kitanda. Alikuwa akihakikisha kitu fulani kama kipo salama. Baada ya sekunde chache alinyenyuka, akajipangusa vumbi na kurekebisha nguo yake huku akitabasamu. Punde sipunde shangwe na vigelegele vilikuwa vimeongezeka ghafla. Gari la Boss Farijala lilisikika kwa nje. Wageni walikuwa wameshaanza kufika kwa vifijo. Kwa haraka na hamsha ya kupokea wageni, mama Shamsa alitoka nje mbio, lakini alisahau kitu kimoja kikubwa. Hakufunga mlango wa chumba chake. Shamsa alipoona mlango uko wazi, alihisi moyo unamlipuka. Alitoka chumbani kwake kwa kunyata, akaingia chumbani kwa mama yake. Alielekea moja kwa moja pale alipoona mama yake ameinama. Alipiga magoti na kuchungulia uvunguni. Hapo ndipo alipoona chungu kidogo cheusi kilichofungwa vitambaa vyeupe na vyekundu. Shamsa alikivuta kile chungu kwa mikono inayotetemeka, na alipokifungua tu, ndani kulikuwa na picha ya Abedi na karatasi iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, Abedi Lisakafu, pamoja na hirizi kubwa 2. Shamsa alipigwa na butwaa. Aligundua kuwa mama yake ndiyo chanzo cha Abedi kuwa katika hali ile. Wakati shamra za harusi zikiendelea, ghafla ukimya ulitawala. Watu walishangaa kumwona mjomba wa Abedi akitokea mbali, akimvuta Abedi aliyekuwa amefungwa kamba, akicheka peke yake. Mjomba alikuwa ameamua liwalo na liwe, kama mbwai na iwe mbwai. Alipiga kelele na kusema, "Mama Shamsa, leo utanieleza umemfanya nini kijana wangu." Mama Shamsa alipotaka kumjibu na kumfukuza mjomba, mlango wa nyumba ulifunguliwa kwa kishindo. Shamsa alikuwa ametoka nje akiwa na shela lake. Mikononi mwake alikuwa ameshikilia kile chungu. Watu wote walipigwa na butwaa. "Shamsa, nini unafanya?" Mama Shamsa alisema kwa hofu. Shamsa akiwa amesimama katikati ya uwanja, alimtazama mama yake kwa uchungu, huku machozi ya hasira yakimtiririka. "Mama yangu kipenzi, leo nimeamini kuwa tamaa haina macho. Umeamua kuuza roho ya kijana wa watu asiye na hatia kwa sababu tu ya tamaa ya pesa. Hukuthamini hata chembe ya furaha yangu. Ukaamua kuvuka mipaka ya utu na kutumia ushirikina ili kumwangamiza Abedi." Aliendelea kusema, "Na hiki chungu ndicho kilichobeba hatima ya mwanaume ninayempenda." Shamsa alikiinua kile chungu juu na kukitupa chini kwa nguvu zote. Chungu kilisambaratika vipande. Papo hapo, upepo mkali ulivuma na kumpiga Abedi aliyekuwa amekaa chini akicheka. Katika hali iliyowaacha watu vinywa wazi, Abedi alipiga chafya kubwa mara 3. Macho yake yaliyokuwa yamelegea yakarudi kuwa na nuru. Alijinyosha, akaitazama ile kamba aliyofungwa na kuikata. Abedi alisimama wima, akajitazama nguo zake chafu, kisha akamtazama Shamsa. "Shamsa, mbona umevaa shela? Kuna nini hapa?" Boss Farijala kuona mambo yameshaharibika, aliingia kwenye gari lake na kuondoka kwa kasi. Mama Shamsa alianguka chini, akaanza kutetemeka na kuongea maneno yasiyoeleweka. Madawa yake ya kichawi yalikuwa yameanza kumrudia yeye mwenyewe.
Sherehe ya harusi iligeuka kuwa aibu na fedheha kwake, lakini kwa Abedi na Shamsa ilikuwa ni furaha na mwanzo mpya wa mahusiano yao. Shamsa na Abedi walihama ule mtaa. Miezi michache baadaye, Abedi alipata kazi kubwa kwenye kampuni ya magari, wakafunga ndoa na Shamsa, na sasa wanaishi kwa amani wakiwa na watoto wao wawili.